Nimekuwa mgonjwa kutoka date since last week. Niliambia madamu wangu kuiva asubuhi kwa sababu niliamka nikuwa sisikie vizuri. Hakuna kitu alinifanyia. Date 7 ndio alinipea hizi dawa na hizi dawa ni za mafua. Siku zikunywa nilizieka. Date 8 ndio waliona kabisa nimezidiwa kwa sababu nilimuuliza nitafanya kazi nikuwa mgonjwa, nikuwa naumwa. Ndio bwana kanisa kuniletea hii dawa. Ingine na ingine hapa nikimuuliza asingeniacha kwanza nipone ndio nifanye kazi, aliniambia kama sitaki kazi nipaku vitu zangu anirushe nje ya gate na nitie mapolisi. Nikimuuliza nirudishe kwa ofisi akaniambia mambo ya ofisi ilisha wakati niliingia kwa nyumba yake, siku ingine nikimtajia ofisi ataniua. Mambo imekuwa ngumu. Siwezi fanya kitu hapa. Kukula na kula mara mbili usiku. Asubuhi na saa 11 na hiyo ndio lunch na ndio supper kwa sababu madamu anatoka kazi saa 10. Nimekuwa nikilala chini nikiwa mgonjwa. Nimekuwa nikifanyishwa kazi nikiwa mgonjwa. Mambo ikiisha, vitu za nyumba zikiisha hapa. Kama sabuni ya kuosha nyumba, ananunua ya 1 month. Ananunua ya 1 month na si eti ni kubwa, ni media. Na naosha nyumba yake na nyumba yake ni ya 12 rooms. Na naosha kila siku. Ikiisha, nasema natumia vibaya. Vitu kwa kitchen, zikikuliwa na hawa wenye wako hapa. Anasema ni mimi nimekula na sijakula kitu yake. Mama imekuwa ngumu. Nateseka. Naomba mnisaidie nitoke mahali hapa. Si sababu mali imefikia tu. Naona tu atafanya kuniua siku. Siwezi jitetea. Siwezi fanya kitu. Nikijaribu kusema kitu ananiambia ninyamazishe mdomo wangu. Kule kile nataka kusikia kwangu. Nitafanya venye anataka kwa sababu ni nyumba yake. Naomba mnisaidie. Mambo ni ngumu. Naomba mnisaidie.